Karibu tena katika channel ya Bongo Dasan TV. Leo katika video yetu nitaenda kukuelekeza jinsi ya kutoa lock katika simu yako kwa kutumia sign kama unavyoona hapo. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, bonyeza subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Hapo utakuwa umejihakikishia kuwa kwanza kupata video yote katika channel ya Bongo Dasan TV. Na jinsi ya kuweka lock ya kutoa kwa kuweka sign, uta download app moja ambayo inapatikana Google. Utaingia Chrome hapa. Napatikana Google, nipotangia Chrome. Kisha bonyeza hapo. Kisha utabonyeza hapo, utaandika signature lock screen kama unavyoona hapo, APK. Ukishaandika hivyo uta search. Ukisha search itafunguka hivyo. Utakuja utabonyeza hapo. Kisha bonyeza, kisha utabonyeza hapa ku download, utabonyeza hapa. Kisha bonyeza hapo, utabonyeza okay. Utabonyeza hapo okay. Kisha utaanza ku download kama unavyoona hapo. Kisha maliza utabonyeza open. Ukisha bonyeza open hapo uta install. Ukisha install hapo utabonyeza open hapa. Ukisha bonyeza open hapo itafunguka hivyo hapo, utabonyeza okay. Kisha utakuja hapa utaweka sign. Nitaweka hii, kisha nitairudia hii mpaka hapo saini yangu ishakubali. Kisha nitaweka pini, weka hizi. Nitazirudia mpaka hapo lock yangu ishakubali. Naweza nikabadilisha picha na kwenye screen, nitabonyeza hapa kisha nitaweka picha hii, kisha nitasave. Mpaka hapo lock yangu nimeshaiweka. Nitaenda kukuonesha nijaribu kuizima kisha niwashe. Kisha washa hivi hapo tanidai niweke lock ya sign. Unaweza ukachora hivi, ukichora haitatoka mpaka uchore lock sahihi kama unavyoona. Unavyochora haitoki pia. Ukikosea sana, unaweza ukabonyeza hapa, unaweza ukabonyeza hapa kuweka pini ulizoweka, au naweza nikatoa lock ile niliyochora kaweka hii kama unavyoona hapo. Nimeweza kuitoa lock mpaka hapo. Asanteni sana kwa kutazama video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii.